kuna shimo kubwa maishani mwetu liitwalo kifo. Mpaka sasa hakuna aliyefanikiwa kujua ni lini kitakuja hata akapata nafasi ya kukikwepa. Hicho ndicho kilichomkuta Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu Gifti. Akisimulia meneja wa baa jinsi tukio hilo lilivyotokea katika baa moja huko Sinza. Ni mimi mtayarishaji wako Imajam. Tazame makala iliyoandaliwa na Ayo TV ikieleza mwanzo mwisho wa nini kilitokea hata ikafikia kifo cha Gifti siku hiyo katika baa hiyo hapo Sinza. Tupate habari kamili. Wanasema hakuna ajuaye siku wala saa ambapo mwili utatenganishwa na roho. Hilo limejidhihirisha katika ripoti ambayo nakuletea siku ya leo kutokea Sinza kwa Remi kwenye baa moja maarufu inaitwa Lemax, ambapo kijana aliyefahamika kwa jina la Alex Koroso maarufu kama Simba alifyatua risasi nyingi maeneo haya, na katika kufyatua huko alijikuta akimshambulia kijana mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Gifti, ambaye wanadai kwamba alikuwa anakuja maeneo haya kwa ajili ya kula chakula kwa sababu ni sehemu karibu na ofisi yake. Ayo TV imezungumza na meneja wa baa ya Lemax ambaye alikuwa ni moja ya watu waliokuwa katika eneo hili la tukio, naye amekoswa na risasi katika hatua mbalimbali ambazo alikuwa akizichukua kwa ajili ya kuamua au kuokoa wateja wake. Mnamo saa 4 asubuhi, mtu huyu ambaye alijipiga risasi kwa jina maarufu anaitwa Alex au Simba alifika eneo letu la baa saa 4 asubuhi na kuwa amepaki gari yake nje na kuwa anaongea na watu tofauti, wengine kwa furaha, wengine kwa jazba, kama kawaida yake kwamba ni mtu wa fujo fujo na nini, wa kelele kelele, mtu wa kujisikia. Akanyanyuka una dada mmoja kwa jina anaitwa Bella pale, akamkumbatia yule dada. Alipomkumbatia yule dada akaondoka pale. Alipoondoka yule dada akaja akakaa hapo. Yule dada akaniambia mimi sijafurahiwa. Yule Alexi kama vile ana kitu fukoni ile silaha. Basi akaisha hayo. Alivyoisha hayo, baada ya dakika 5 hivi, Alex akaja. Hapa kuna afisa salama hapa, zima redio. Basi muziki ulivyozimwa, akapiga risasi juu. Alipiga risasi juu, yule Gifti ndo ananyanyuka kumwambia watu pale, wakanyanyuka walikuwa wamekaa kwenye meza hapa. Wananyanyuka ile kusambaratika, akampiga Gifti risasi ya mguu. Pale pale tena Gifti akiwa amesimama pale, ndo anaenda anaendelea kukimbia, akampiga tumboni. Gifti akaanguka chini, ndo akaanza kupiga risasi juu.